So guys, we are back with another video. Before we start, I say thank you for 250 subscribers. Yeah, it's a dream come true, manzi asanteni sana. Everything as in keep liking this video, sharing, subscribe, and not only this video, the rest of our videos. Thank you, thank you, thank you guys. No, follow us on Instagram at your handle crew, come out and I see up kwa description up link. Hapo kuna link, just click the link na. So today we are going to be reacting and replying to hate comments as ready for this, because we are not one. So a guy from nowhere, manze. Yeah, like I don't even know you. Bro, manze, atukujui. So this nigga had the guts to go and DM. Oh my god! So this is what he had to say. You are too young for YouTube. What wanyamase? Like. Watoto kwa DM tu manze. Kwanza ume follow buda. Wewe tu follow bana. Unajifanya kunguni. Tu hiyo swali ya pili manze, achana huyu jamaa atanipandisha mori. Tu swali la pili. Kuna mse anasema ati anaitwa Shi. Ati mnabo. Happiest woman on earth. Tikitiki ya bandito. Tumekutambua na ni Shi. Nice. Wewe ni mgo. The third hate fucking comment. Mnafaa kurudi kindergarten. Any. What's poppin'? What the fuck? Hey, hakuna venye tunarudi kindergarten. Some people just make me look mature, walai. Naogopa kuwa mkubwa kusema. Walai, yani anafanya niogope kuwa mkubwa. Yani unafikiria hivyo na wewe ni mtu mzima. Hii afadhali sisi. Hiyo ni akili ya mtu mzima ina function hivyo. Like, makofi. Hiyo ni Mr. China. Ching China. Ching Chong. Ching Chong lao. Ni yeye ngazi. Wewe utu sikuwe na ubande, anaweza tu kung fu. Hiyo anaweza tupiga huyo. So anasema ati hamna content. Uko sure? Business content. Yeah. Mr. Donnie, tunakujua unatufollow pale IG. You like our photos. You like our photos. Unaweka tu moto una comment. Mr. Donnie, ching chong lao. Manzi, just grow up, nigga. Upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. You're watching this, tell us what you think about Mr. Donnie. Chini comment. Comment ching chong lao.